Fanya vizuri sana. Lakini hawakupata kibali katika asubuhi hii ya leo. Wamechoka sana, si ndio? Amen. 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 Bwana asifiwe. Walio wengi wamechoka sana. Kuna kazi ambayo ilifanyika pale jana haikuwa kazi rahisi. Lakini Nazare ni mwanaume sana. Amesimama na tukafika mwisho. Na tena tuko naye hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimeona msindikizi wa bwana harusi na wabibi harusi. Nao walifanya kazi ya ziada. Lakini tuko nao. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Nimemwona mama mchungaji ambaye ni mjamzito. Alifanya kazi kubwa sana jana. Lakini tuko na yeye hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Amen. Bwana ainuliwe zaidi. Amen. Nimemwona mpiga vyombo. Jana tulikuwa naye. Lakini tuko naye tena hapa. Bwana akusaidie sana. Amen. Alete amefanya kazi ya ajabu. Jana alifanya kazi ya hatari. Lakini tena tuko naye hapa. Nadhani walio wengi jana walikuwepo. Amen. Lakini tena tuko nao hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana inuliwe. Amen. Leo tumepigwa ni sifa za ajabu. Mtumishi Mungu atusaidie sana. Nimeona kitu ambacho kiko ndani yako. Amen. Amen. Sifa na mabudu. Bwana atusaidie sana. Sasa tuanzie wapi? Leo tuanzie wapi? Ya. Tuanzie wapi? Amen. Amen. Soma wa Efeso. Tufungue Biblia zetu. Tuende kwa wa Efeso sura ile ya 4 mstari wa 11 hadi 16. Wa Efeso 4 11 hadi 16. Tusome maandiko alafu nijitambulishe kwa wale ambao wanijua. Naona ni wengi sana huko. Yesu. Tunasoma katika kitabu ya Waefeso sura ya 4. Tunaanza mstari wa 11. Yes. Tunasoma kwa jina la Yesu. Amen. Biblia takatifu inasema. Inasema nini Biblia takatifu? Naye aliyetoa wengine kuwa mitume. Akatoa wengine kuwa mitume. Na wengine kuwa manabii. Wengine wakawa ni manabii. Na wengine kuwa wahubiri. Wengine wakawa ni wachungaji au wainjilisti. Wa habari njema. Na wengine kuwa wachungaji na walimu. Amen. Kwa sababu ya nini? Shuka mpaka 16. Kwa kusudi la kukamilisha watakatifu kwa kazi ya utumishi hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata sisi sote tufikie umoja wa imani na kujua sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mzima, hata kufika kipimo cha urefu wa utimilifu wa Kristo. Hata tusiwe tena watoto tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa kwa kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, kwa udanganyifu mbaya. Lakini tukisema kweli katika upendo, tupate upendo, mapendo tupate kukua katika maneno yote ndani yake, aliye kichwa ndiye Kristo. Katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa kusaidia kwa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji kwa kila sehemu moja moja, unaongeza mwili upate kujenga wenyewe katika upendo. Amen. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana atusaidie. Amen. Ni Pastor Munyaka. Nina mke na watoto 5. Mke wangu asimame na apepe. Huyo ndio mke wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana
kumalizika. Tutazungumza kwa ajili ya hisia tano za mwili. Amen. Tumesema maandiko matakatifu. Waefeso 4 sura ile mstari wa 11 hadi 16. Huyo ni Paulo ambaye ameandika huu waraka kwa kanisa la Efeso. Na wakati Paulo ameandika waraka huu kwa Efeso, yeye Paulo alikuwa mfungwa pale Rumi. Alikuwa akifungwa. Akaandika waraka huu kwa wa Efeso, akaandika waraka kwa wa Filipi, akaandika waraka kwa Filemo, na akaandika waraka kwa Kolosai. Alikuwa ndani ya kifungo akawaandikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana atusaidie sana. Amen. Na wakati alipowaandikia waraka huu kwa mkono wake mwenyewe, akamtuma hiyo barua na kijana Tikiko. Tikiko akaenda katika Efeso. Kwa sababu pale Efeso, wakati Paulo aliingia pale kufungua darasa kwa ajili ya kuwafundisha watu wa Efeso, hiyo Efeso ilikuwa mji wa tamaduni za kila aina. Kulikuwa makabila za kila aina. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kulikuwa makabila nyingi. Na katika kanisa la Efeso kukawa na mgawanyiko ndani ya Wakristo. Kukawa hawa ni Wayahudi na hawa sio Wayahudi. Kama vile leo kuna mgawanyiko katika kanisa hapa Columbus. Hawa wametoka Uganda na hawa wametoka Zimbabwe, Tanzania. Hawa wanaongea Lingala na hawa wanaongea Kiswahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Paulo akawaandikia kwa mkono wake ili ya kwamba apate kuwasimamisha. Kwa sababu katika Efeso watu wengi walikuwa wakitenda dhambi. Kulikuwa miungu ambayo walikuwa wanaabudu pale. Kulikuwa miungu ya jaramka ambayo walikuwa wanaita Bartemi. Huyu Bartemi alikuwa miungu ambayo walikuwa wanaabudu pale. Na huyu miungu pale Rumi walikuwa wanauita Diana. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. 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 Diana ulikuwa mungu mke ambaye walikuwa wanamwabudu pale Rumi. Sasa huyu mungu mke pale Efeso walikuwa wanamuita Artemis. Amen. Amen. Kanisa likachanganyikiwa sana katika Efeso. Paulo akaandikia lile kanisa ambalo Timotheo mtoto wake wa kiroho alikuwa akiongoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kanisa lilikuwa na vurugu sana. Walikuwa wakiingia lakini ndani yao hawakukua wanasimama tisa. Amen. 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 Alafu akaanza kusema ya kwamba yule ambaye aliyeshuka na akapaa ndiye aliyeweka ndani ya kanisa mtume. Akaweka nabii, akaweka mwinjilisti, akaweka mchungaji na akaweka mwalimu kwa sababu ya kuwakamilisha watakatifu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana atusaidie sana. Amen. Nasema ya kwamba tutazungumza kwa ajili ya hisia tano za mwili. Katika hisia tano kuna kuona. Amen. Amen. Kuona. Kuna kunusa. Kuna kuonja. Kuna kusikia. Na kuna kugusa. Hizo ndio hisia tano. Les senses du corps humain. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Na katika hizo hisia zote za tano za mwili, ikiwa mtu atakosa hisia moja katika hizo tano, inabidi apate msaada kwa yule ambaye anaeneza zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kama wewe auone, ni lazima upate mtu ambaye anaona, upate mtu ambaye ananusa, upate mtu ambaye anasikia, upate mtu ambaye anatembea. Amen. Amen. Ulishaona mtu mwenye aone anaongozwa na yule mwenye hata anamkuta? Mpaka apate mtu yule ambaye anaeneza hisia sauti. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana atusaidie. Amen. Na katika kanisa ni hivyo hivyo. Mungu ameacha hizo huduma tano katika kanisa. Na ikiwa kanisa litakosa moja katika hizo huduma, hiyo kanisa haitasimama sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Haitasimama sana. Itakuwa kanisa ambalo alitatembea vizuri kwa sababu linakosa nguvu moja ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliacha ndani ya kanisa. Amen. Amen. Ni lazima kanisa akuwe nabii. Kanisa kuwe mtume. Kanisa kuwe mwinjilisti. Kanisa kuwe mchungaji na kanisa kuwe mwalimu. Ni lazima kanisa iungane pamoja katika hizo vipawa vyote vitatu. Bwana atusaidie. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. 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 Ikumbukwe kuwa kanisa ambayo ni mwili wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye aliyenunua kanisa. Kanisa haijanunuliwa na pasta. Kanisa haijanunuliwa na nabii. Kanisa haijanunuliwa na mwinjilisti au na mwalimu. Yule ambaye alijitoa kwa ajili ya kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Na tena alinunua kwa bei kali ya damu yake. Kwa hiyo tunaposimama kwa kanisa, tutambue ya kwamba tuko wapi. Si kila neno ambalo unaweza kusikia kwenye kampuni yako au kazi yako katika eneo yoyote na uje ndani ya kanisa ulizungumze. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Ukisimama ndani ya kanisa ni lazima ujue unasema nini, kwa sababu kanisa sio la mtu. Kanisa sio la mtu. Amen. Siku hizi kanisa watu wanakamata kanisa mateka. Kanisa inakuwa zingine unaona sura ya mchungaji. Hatari. Sura ya mkeji tuiweke hapa. Hatari. Sura ya mke wake tuweke hapa. Hiyo sio kanisa ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo sio kanisa ya Yesu Kristo. Ni kanisa ya mtu. Amen. Amen. Kwa kanisa ni lazima kuwe sura ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa sababu yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya kanisa. Yeye ndiye alitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Sio mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hakuna mtu mwingine. Sisi wote ni watumishi. Watumishi katika shamba la Bwana. Hakuna yule ambaye ni mkubwa zaidi. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Nashukuru mchungaji anasema kila siku namfuata. Anasema hii sio zee. Pastor, ukisema hii sio zee, mimi nakushika vizuri sana. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Ukisema sio zee, na kweli isiwe zee. Kwa sababu ikiwa zee, sio kanisa, na watu wote mtaenda kuzimu. Bwana atusaidie sana. Amen. Kwa sababu tuko hapa ili tuone nini? Mbingu. Amen. Tuko hapa tumuone Yesu. Hatuko hapa kwa mzaa. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana atusaidie. Amen. Watu wengine wanakamata kanisa kama kitu chake, kitu cha familia. Never. Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Amen. Kanisa sio la kabila. Kanisa sio la rangi. Kanisa ni la watu wote. Yesu alikufa msalabani, mikono ikiwa wazi. Amen. Akiandika kila kabila. Amen. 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 Kama utafanya kanisa kuwa la Wabeni, kama utafanya kanisa kuwa la Wafuleni, kama utafanya kanisa liwe la Wasemalingani, hiyo sio kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Amen. Kanisa si kitu chetu, sisi ndio tulianza, sio wewe ambaye ulianza kanisa. Mwenye alianza kanisa ni Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Amen. Bwana atusaidie. Amen. Na huyo Yesu ndio tunafaa kumtisha kusimama kulingana na neno lake. Amen. Bwana atusaidie sana. Amen. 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 Lakini siku hizi
kujiita mchungaji. Kila mtu. Mlishaona mtu anafanya kelele kwa kanisa, anataka kuwa nabii. Mlishamsikia? Mimi hapa nitapiganisha mateti mpaka niwe nabii. Mlishamsikia? Mlishakaona mtu anapiganisha hao mwalimu? Hapana. Mlishakaona mtu anapiganisha nguvu sana ama mwinjilisti? Ama mwinjilisti? Wako hapa? Ama mwinjilisti? Shetani kile ambacho anaweka ndani ya mioyo ni kila mtu anahitaji awe mchungaji. Kila mtu kama akiwa na pesa zake anaenda anamunua jengo, ananunua vyombo, alafu anawaita mkuje kanisa na mimi ndio pasta. Umewekwa na nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mwenye aliweka mchungaji, aliweka nabii, mtume na mwinjilisti na mwalimu ni Yesu Kristo mwenye. Sio wewe kujiweka. Bwana tusaidie sana. Ndio maana mnaona kanisa zinajaa vurugu. Watu hawana matumaini ya kwenda mbele. Kanisa zingine zinafanywa kwa ajili ya kupata tax. Tax. Alafu huyo mwenye ana malengo ya kupata tax ataingiza vitu ndani yake. Ndio maana Biblia inasema msiwe watoto wa kufungwa fungwa. Mkuwe. Mtu anafanya kitu chake kwa sababu ya wewe anakuja ndio hivyo, ile ni kanisa ya hivi na hivi, wewe ukuje huko tuko na ndugu. Usiingie katika hilo kanisa. Ni kitu cha mtu. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Analenga kitu fulani ndani ya ndani. Amen. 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 Alafu analeta maneno maneno kwa kuingiza chuki ndani ya moyo wako. Umchukie mchungaji wako. Umchukie mama wa kanisa. Umchukie kiongozi wako, umchukie mzee wa kanisa. Ili yeye atake kule kupesa. Tax. Lakini sio kanisa la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Amen. Na kuna tofauti ya kanisa na ministries. Nataka niwaeleweshe. Ukisikia ho au Munyaka ministries. Nikifungua Munyaka ministries. Usikuje, sio kanisa. Ni kitu cha. Nimekaa chini na mke wangu. Tufanye ministry. Tunafanya ministry. Sio kanisa. Amen. Amen. Kwa sababu kila kanisa la kweli linakuwaka, unaweza kuwa mko watu ambao Mungu anawapanua mao. Kama hii kanisa la Bwana wetu Yesu. Tukiona mzee na mzee ana maono, anaweza kufanya ministry ndani ya kanisa. Si kanisa, ni ministry. Ni kwa ajili ya kuingiza kitu fulani. Amen. Amen. Sio kanisa. Kama unahitaji kanisa, liwe kanisa. Sio ministries. Hiyo ni kitu cha mtu. Mtu akinunua jogo yake na anakualika, wakati atafanya kelele usimsumbue, atakufukuza. Hiyo ni kitu chake. Lakini kanisa la Yesu. Kanisa la Yesu. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kufukuza. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa mtu akifanya ministry akikuja kwako, kuja usiende kumsumbua. Unaingia ni kwako, haujui si alianza, acha afanye vya yake. Lakini kama unahitaji kanisa, ingia ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kuna nafasi ya kila mmoja wetu. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe wa rangi gani, uwe wa kabila gani, inafaa uwe ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kichwa cha kanisa ni nani? Ni Yesu Kristo. Usiseme siku moja na kichwa kichwa cha kanisa. Unapeleka kuzimu. Na hatuwezi sema. Usipime. Tunaenda kwa kanisa ya makechi. We bazimu. Kwa unapatia makechi ndio Yesu. Makechi ndio Yesu wewe. Huyu makechi ndio Yesu. Hapana. Sasa kwa nini tunaenda kwa kanisa ya makechi? Hao watu ni mbaya. Makechi. Kanisa la Yesu Kristo. Amen. Bwana atusaidie sana. Amen. Bwana atusaidie sana. Amen. Amen. Asema kanisa ya makechi. Amen. Akama ni ya makechi. Kanisa ni ya makechi.
Ndio Yesu wangu huyu. Mungu yako mko mnamwabudu. Yale kama utaishi ama keti, utaenda kuzimu. We, nani alikufunza hivyo? We, nani alikufunza hivyo? Utampa heshima kama mchungaji wako. Yeye ndio aliitwa kwanza. Hiyo heshima. Lakini kanisa sio lake. Unasikia? Bwana tusaidie. Amen. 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 Kanisa ni la Yesu Kristo. Na ndio maana sisi sote tuko hapa. Usiangalie kabila yako ni nani. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, kabila zote zinaalikwa. Kama ukiomba kwa lugha yako, haina shida. Kabila zote zinaalikwa. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. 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 Siku zitapatapa. Mimi ni askofu. Achana na hiyo watu majini. Mimi ni fulani, sio wewe kujitapa. Watu wataona kila mtu kwa kanisa. Amen. Mkanisa kina alidos akaona mama anamuelekea atafungua chana atafungua chana utapata baada unaharibu bure timia hapa hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. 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 Kazi zote ambazo mnazo sifaa ni za muhimu sana mbele za Bwana. Si kila mtu asimame hapa ahubiri. Kuna wale ambao wameitwa ni wahubiri. Amen. Amen. Kuna wale ambao wameitwa ni manabii. Na wale ambao wameitwa ni unjwai. Ona kazi yenye alifanya. Unaona kila siku leo unafanya. Unaona kazi yenye Nazara amefanya. Mimi naweza fanya hivi. Si wewe fanya? Nawaambia ukweli hizo. Mimi siwezi. Lakini yeye anakesha nini na mazimu? Eh hivi na mimi siwezi. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Si kwa sababu wewe uko mchungaji ndio utaweza kila kitu. Hakuna. Hakuna uwezo. Mungu amekutia pale kulisha. Na ninaishia hapa. Mama, basi ndio nakuchunga pesa na kama atunge. Mama, pesa za kanisa hizi. Usikuwa kwa pesa za kanisa. Amen. Sio zako. Amen. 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 Si ni mama mchungaji amepewa heshima yake kama mama. Si kitu kingine. Unamsumbuaka sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Natoa mimi ni mwinjilisti. Amen. Tena mimi ni nabii. Amen. Tena mimi ni mtume. Amen. Tena mimi ni mwalimu. Amen. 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 Sadaka ya leo ndio hii. Unaanza kupatia ule mke wangu. Kanisa ni yangu. Si wazee hao. Amen. Amen. Hapana, sio hivyo. Kanisa sio hivyo. Kanisa sio kazi yake. Kama ni mchungaji huyu ndio akisimama hapa, huyu niwaambie, tunaona yule mke wangu akija mie tangia leo, huyu pastor wenu kila siku kunichapa, nitakuwa mchungaji wenu? Hapana. Mwanzo mnacheza na kanisa, mnakamata kanisa kama vile kucha kulaya kanisa. Ule akisimama mtanifanya nini? Naukimbia. Unaukimbiza. Sasa asiyeweza kuchunga nyumba yake itakuacha kule kanisa pembeni kwa sababu si kitu chake. Yes. Amen. Hiyo ndio kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Amen. Yes, Yesu akatia hizo kama tano kwa kanisa ili ya kwamba ninyi msiwe watoto, muwe wana. Msiwe watoto, muwe wana. Kuna tofauti ya mtoto na mwana. Bwana tusaidie. Nani ndio mwana hapa na nani ndio mtoto? Kwa familia. Kuna wana na kuna watoto. Nani mwenye iko na mtoto mdogo hapa? Na huyo, mbucha kapa. Amen. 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 Yesu ametia manabii, akatia na mitume, wengine wachungaji pamoja na walimu ndani ya kanisa lake ambayo
yeye alinunua kwa bei gani? Amen. Kwa damu yake. Sababu ya yeye kutia hawa watu ndani ya hekalu ni kuwakamilisha watakatifu ili wasiwe tena watoto wakifungwa kungwa huko na huko kwenye kanisa kanafunguliwa wasifungwe kungwa. Sababu msiwe watoto. Tofauti ya mtoto na mwana. Huyu ni mtoto. Huyu sio mwana. Mtoto ni yule ambaye hata wewe auko aweze enda kukupresent. Bwana Yesu atusaidie. Kuna maneno tunahitaji pasta makeche. Ukikao na baraza la wazee, alafu anakutumia. Utakubali? Tuatombaki. Hata sema. Bwana Yesu atusaidie. Mtoto ni yule ambaye hana uwezo wa kukua. Tuseme yes katika kitu fulani. Huyu ndio mtoto kwa sababu anasema chochote. Mwakilisha. Huyu ni mtoto. Mtoto wangu. Lakini kisema mwana wangu. Yaani kama mimi sipo anakaa nafasi yangu na watu wananiona mimi ndani yake. Wananiona mimi kupitia yeye. Huyo ndio mwana. Sasa kanisa Yesu ametia hivyo vipawa tano ili kuwakamilisha ninyi msiwe tena watoto, muwe wana. Kwa sababu mtoto anaweza kudanganywa hata na bibi. Ndio. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtoto anaweza kudanganywa hata na chips. Kwa kanisa letu tutagawa chips. Mtoto anaelekea na anachelewa ndani ya kanisa. Kwa kanisa letu kuna manguo ya kugawa. Mtoto anaelekea. Amen. Amen. Lakini mwana hawezi. Mwana anaachi. Hata kama hakuna chakula. Amen. Mwana anachunguza. Ukimtuma mwana anafuata neno yake. Anafuata kile ambacho anatumwa afanye. Amen. Kama ni kukataa mwana atakataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Aweze kumbeba mwana. Never. Aweze. Aweze leta maneno yako umjaze mwana ndani ya roho yake. Hapo atakwambia hiyo ni uongo. Huyu ni mwana. Lakini mtoto ukita na neno atakubali kwa haraka. Kwa sababu ni mtoto. Hajakula mifupa. Anakunywa nini? Maziwa. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Ndio mnaona ile exalt ya makanisa. Wakristo wale wale wenye wanaingia kwa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, unawakuta walishakuwa kwa Emmanuel. Walishakuwa kwa Thompson. Wengine wanamaliza ibada hapa, hata unamwona tena tunamfuata. Huu wewe umwatesi tunakupenda sana. Tunamfuata sana. Ule mama si tulikuwa naye. Hallelujah. Ule mama tulikuwa naye kukanisa. Tena tena. Akushiba. Akushiba. Hata kuelewa. Pande hii wanatega kila saa. Hautaenda mbinguni. Oh God. Ya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kile ambacho nataka kusema ni kwamba huyu Yesu wetu anahitaji tusimame kama vile kanisa. Si kama kitu. Mimi mkiniambia hiki ni kitu cha mtu, mimi siweze picha. Hiyo hiyo siku natoka. Juu nahitaji niingie kwenye kanisa ili siku moja nione. Nikisikia mnaanza tajataza makabila, singiake kukanisa makabila. Singiake. Watoto wangu wako hapa wananichukua kwa kiroho. Mimi singiake kwa kanisa ya kabila. Singiake kwa hiyo kanisa. Kwa sababu hiyo sio kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana atusaidie. Amen. Mimi nataka ni
ingie katika kanisa ambalo Kristo ndio kichwa. Sisi wengine tuwe watumishi ndani ya hiyo kanisa. Kwa sababu siku moja huyu Bwana atakuja. Atakuja akiuliza kila mtu yale ambayo ulifanya. Ulikuwa mchungaji, ulifanya nini na wale watu? Utatoa report. Basi report. Utaitoa. Watu wengine ndio hivyo, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Sawa? Muchunguze maandiko. Mzigo uko wapi? Kamata mzigo. Mimi niko na mzigo. Mimi ndio pastor. Nilikuwa na mzigo wa kukulisha neno. Na kamata hiyo mzigo. Nakupatia. Mimi niko na mzigo hivyo. Niko na mzigo. Hauna kilia mwenye. Mwenye niko na mzigo ni nani? Ni yule papa. Nilikuwa na mzigo wa kumwambia huyu baba anafaa atembee kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. Mimi ndio nina neno kwa sababu mimi ni mtumishi wa Kristo. Inafaa wakiniona waone uwepo wa Mungu. Amen. Na ni lazima niwaambie nini ukweli ili siku moja aende wapi? Mbili. Mimi najiosha. Nilikuwa na mzigo wa kumwambia ukweli. Ukweli ni kwamba autembee kulingana na mapenzi ya Mungu. Wewe ni mtoto wangu. Mchungaji ni baba yenu ni nyote. Akitaka kuwaonya ni lazima waone. Yes. Kama baba. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Amen. Mimi nilikuwa na mzigo wa kumwambia ukweli kwa ajili ya huyu Yesu. Nimemwambia sina tena mzigo. Yeye amebaki na nini? Na mzigo. Kila mtu atachukulia mzigo wake mwenyewe. Lakini kama mimi sijampa mzigo, atachukua nini? Atachukua mzigo wake mwenyewe. Ungali nao wewe. Mimi ningali na nini? Pombe ni dhambi. Amen. Kukunywa pombe ni vibaya. Unamwambia? Namwambia. Jalisha tu. Umwelekee nani? Yesu Kristo. Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nani amemwambia? Basi. Kuvaa kaboka ndani ya kanisa ni vibaya. Mwenye anamwambia ni nani? Ni mchungaji. Hiyo mzigo sina nayo tena. Yeye amebaki na mzigo wake. Alishajua ni kibaya. Kibaya. Kama vile baba nimemwambia. Mwambie. Sina mzigo tena. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenye. Ndio hiyo andiko. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana atusaidie. Amen. Ni kama vile unapewa kondoo uzichunge. Unaenda